Hello, Ruth. Ah, security cottage kabisa. Okay, na organize venda pale kama mapolo si. Tungefaa tukue more careful. Sawa basi, wacha ndakupigia. It took you long to open. Unaona unapenda vita sana. Wewe nilikuwa naongea na simu. Unaongelesha nani? Oh. Tufikishane hapo. We can't afford to trust anyone. Hajana ulikuwa wapi? Sorting this mess out. Kisaka, nini mbaya na wewe? Jill. Kuna kitu tunatuficha. Kisaka, kisaka, kisaka. I am tired of Vasilim's judgment about me. What do you think I'm hiding? Huh? And who told you I'm pregnant? Mapepo yote uponyo na Mungu. Are you seriously losing it, Mama Paul? Nena uliza, kuna mtu naangalia ngombe zangu kweli? And that's my cue. Na kama wapatize ngombe maji, hazitatoa maziwa. Kisaka, story ya Mama Paul, sijali, nitasort. Na kuna daktari anakuja kumuangalia. Daktari mgani? Umambia Paul? Kisaka, baki kwa security. The rest nita sort out. Oh. Sami ndasaidia je madam boss. Tuko kwa crisis na sijui tutafanya nini. Na usisahau, bado sijapata Caroline. Madam boss, so wejifanya kuna kila solution. By the way, umongea na Paul? Paul si ameenda house hunting. Na sijui mbona anaenda kutafuta nyumba saa hii. Amekwambia ni ya nani? Ni ya nani? Usijali, tutakwambia baadaye. Hivi ndio utafanya kazi? Kisaka, nimekuambia nitakwambia baadaye. I told you I got your back. Did they feed you? I know you can hear me. Where is your mom? Ako wapi mama yako? Ako wapi mama yako? Mama Paul. What's wrong? Chiro, toka nje. Toka, toka. Ai Kisaka, ni nini wewe ujidu hivyo? Unakuja kufanya nini hapa? Kisaka, unajua unakonga tu umeandikwa kama mimi. Wanzani hapa ni choo unakuja vile unataka. Basi kumwacha utachoo chui. Kwani? Kwa unataka kunivuta kazi? Hai? Nani? Kwa unamevuta kazi? Wewe, udaku utawacha. Me and you both, eh? Tuko na udaku. Kakizungu kanakaa msasa.
Niyo sile queen wa Jamaica na kufundisha ama. Juzi si nimesikia kofizu unataka kuonga temi ya kren. Unathani zijui, umekucha hapo kitens, ndiyo kren azikufute kazi. Haezi nivuta hata shanga. Lakini kuulize, za nini mnapendea nga kama jamaa? Saka, nisi mpende. Yani, wajani, so mpende vitu kama hizi. Tall, American, Canadian, husband material, nazi ringi. Sasa tukue serious, mkuja kufani hapa. Mi nilifunga job mapema, nikaboeka, nikona tu nikujenisa nime Tiffany. Kwa tumefunga kazi? Sijui nina sumbwa Jill, ana behave sijui aje. Kisaka, nini endelea na uniambi? Sasa, simi ni gate man, tajua aje. Sai tena umekuwa gate man tu, utaki kunivuta job tena. Sasa unaona akibehave aje? Kisaka, sikia, mimi tangu mniekele kesi, sijui nimefanya nini. Nilisema ntoko tu nyamaza kama bubu, na kapale kwa reception, najishughulisha na maisha yangu. Kata hiyo ni idea mzuri, lakini nataka unifanyie vile. Kisaka, utashangaa. Udaku, sitaki mimi I'm a changed person. Wacha nikuulize chira na chuku hapa. Nataka kumcall umsho. Hakuna haja ya kutumia credit. Ako huku. Kuna kivanya na kuja kuangalia TV. Na kumbe unakuja kuangalia kama Grena kwa hapa. Wacha nikwambie. Unadhani umekuja ku blackmail video ile video unataka kuonyesha Grand, unataka kuexpo. Sijui ni story gani unaongelea mimi. Juu na tena kina nani wewe? Juu na tena kina nani? Wacha nikwambie hivi. Hiyo simu yako tuliangalia. Na tukahack. Hakuna kitu kama hiyo. Ulichukua simu yangu siku gani? Wacha nikwambie. Unadhani atujui unataka kuhamia hapa? Saka cha maneno mob. Unajua mimi nimekalia deposit. In fact nimeambia landlord na hama. So nataka niende api na mtu wangu. Tiri ndio hii. Mampo. I have a doctor friend who come check you up later. Is that okay? Mimi sitaki kwenda hospitali. Huendi na sitakubali uende. Kathy kona mimba na anaficha. Mom, Kathy hata yuko Kenya. Mpeleke hospitali. Umemwona wapi? Siameenda huko. Mpeleke hospitali, mimi si mgonjwa. Peleka Kathy hospitali. Mpeleke hospitali. Ni sawa. Hey. What are you doing here? Are you okay? I'm fine. Don't I look okay? I'm not 11, you know? Come on, I said I'm fine. I just need my space. Are you pregnant? Did Paul tell you? He knows. God. His family is just full of... You know you can't talk to me, right? Talk to you. You are the last person I would come to with my problem. Oh, that's harsh. Why? You're out to get us. What are you talking about? Glenn is missing. What is happening to Mama Paul? And where's Ruth? Don't you think you're trouble? You're like bad luck or something. Your hormones are just... To hell with the hormones! I am tired of this family. You know what? I understand you. You're young. Can't imagine seeing you pregnant. A whole life in front of you. I told you can trust me.
but it seems not. If you want it taken care of, I have a private person. Mama Paul, ndio imaji kuna. Na, umekula chochote kweli? Sani nuna angalia uko. Na si tumekuwa tu na wewe juzi Mama Paul ulikuwa sawa. Ni nini mbaya tena? Okay, nitakukalisha usijali. Usiniache. Sawa, sawa. In fact, naenda kuleta mtoto, tutakukalisha hadi upone. You and I both know you've done worse things than this. So this shouldn't be an issue. Yeah, I've done a lot. Exactly. So do you want Dad to find you like this? And what did you call him? He's my dad. I'm sorry, that part never sunk in. What did you say? Do you want us to make that phone call? Mama Ojali. Iyo lugha sielewi mimi. Kati mbade njagala sente zo kenda kulumbe. Ona, toka hapa before wenyewe wakupata hapa itakuwa shida. Radio hizo yafude kati mbade njagala sente zo lumbe kati mama italio singa mama wa badeo singa ninyambe kati ngenda kola ntiyama. Shiro, what are you doing here? Can you go pack Millicent's things? We're leaving now. Oh, I already have. And who gave you that instruction? She told me she's going to the hospital. And what are you waiting for? Actually, I wanted to talk to her. Shiro. I want to talk to her. Tiffany, natuka kwenda na Millicent. Why are you so excited? She's sick. No, ameniambia hata naweza kuja na mtu wetu kae huko kwake. Alafu pia Kisaka doesn't trust Jill, so anadai nimpeleke. Anyway, niko hata kuuliza Glenn amepatikana. Glenn hayuko? Glenn has been missing. You didn't know? No. Sijajua. Shiro, stop pretending. Everybody knows Glenn has been missing. Msema ito Shiro ndari kupigia? Amenipigia kaniambia rafiki wangu asikie vizuri. Unajuje kama ni Shiro? Ai, Shiro namjua, anakujanga church Sunday zingine. Hune, hanya tuliangi. Umesema nini? Nimesema mbona hakuniambia kabla kuja hapa. Ni maombi ya bwana yetu tu. Unajua ni dada yetu na lazima tunafaa kujua nini namfanya. Saka, uni nani? Nilikuambia none members are not supposed to be here without my permission. Wait, ni mimi nilita huyo hapa. Ni rafiki ya Mama Paul sana. Asante sana kwa kukuja. Na nimefurahi sana kukuona hapa. Lakini unaweza muona siku nyingine. Sawa, asante. Hey,
This will be your new home before we tighten up the security and make everyone safe. Yani, inyumba yote, tuwa kwa tunaka hapa? Yep, just for a few days until you get a new household. No, na ukinipate hiyo kazi. Do you want to quit JNJ? Haya, pana, sineza fanya combine both. Unajua mini ka hasla, ineza kwa tu part time. Want someone to be here 24/7. Sana. Ufanyanga nini ndizi kusumbue? Lazima nione Mama Paul. Sukuje kesho. Hey, roho yangu inakataa. Sasa ndio inaitwa kupika. Hmm? Yeah. Shiki simu falai. Cheki, mimi hata siko Kenya as we speak. Unaona? Mambo ulaya, my friend.
Wewe yenyewe acha niache ujinga. Fanya hivi. Ah, nipakie nguo za mtoi kadhaa na kuja kuzipick tu sahi sahi. Eh, si bado funguo zangu uko nazo? Ah. Haya poa. Ah, poa basi. Nikisema tu runda nitakuja kufika siku moja. But mbona Millicent ameama? Acha nimalize kazi zangu mimi. You actually have taste, Paul. Don't worry about your mom. I mean, our mom. She'll be fine. The doctor will be here in a few. Okay, talk later. Mom!